Rais William Samoei Ruto hivi karibuni alimbadilisha ADC ama Ade Kamba ambaye alikuwa wa Uhuru Kenyatta na kumchukua mwingine. Na mtazamaji, huyu Ade Kamba wa William Samoei Ruto ambaye amechukuliwa hivi karibuni amekuwa akikosolewa na Wakenya kwa muda mrefu, mtazamaji, wakisema kwamba kuna vitu zingine ambazo anazifanya na jinsi ambavyo anazifanya anaoneshana kama pengine ana ujuzi ambao anafaa kuwa Ade Kamba. Lakini sasa siku ya leo habari ambazo military wameweza kutoa ni kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao wamehitimu na moja kati ya watu ambao wako trained kabisa, na alikuwa the best kuweza kuwa head camp wake William Samoei Ruto. Lakini pia wakiendelea kusema kwamba ata adapt kwa sababu ni vitu ambazo hakuwa amezoea, alikuwa amezoea kufanya kazi nyingine, lakini sasa hii kazi ya head camp hajazoea, lakini kwa muda mchache tu atakuwa anazoea na kuja kufanya perfect kama vile ambavyo head camp wake William Rail Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usahau kusubscribe.